ya kuanza kulipo. Wewe unatakiwa kufanya sasa hivi ni kutengeneza connection. Yaani wewe unitumie nini kutengeneza connection? Ndio unatakiwa kufanya. Mr. Blue alikuja hapa, si ndio? Nani wanajua kama Mr. Blue alikuja? Ehe, mnajua. Halafu ndio alikuja aliondoka hata namba ya simu una, si ndio? Kama kuna watu ambao wana namba yake ni wachache sana. Lakini katika hali ya kawaida mtakuwa mwana namba yake na msumbue kuomba kolabo na yeye. Au yeye awasaidie namna mnaweza kutoka. Tunachotakiwa kufanya. Mwiduka bendi walikuja hapa juzi, si ndio? Wanaweza kuwa ni wadogo lakini pia mwafikii. Wale tayari wametoka wako bara. Mimi naamini waliondoka na hata namba yao hapa. Sasa mwaka 2023 nimeapa nitashusha usanii mkubwa. Kwanza. Mwaka wa 2023 kutakuwa ni hatari kwa afya. Ni lazima nipate sio kale kama kawaida na kufanya mwaka huu wala sikuwa. Tunataka tupate stage kubwa. Tunataka tupate sound ambayo inaninia kwenye stage nyuma kama fiesta. Wasanii wapate pale wafanye burugu zao kwa kutoa. Na ningetamani wasanii wote wanaoimba hapa wako hapo wote. Na nitoa maagizo mwaka huu. Mwaka kuwe na orodha ya wasanii wetu wote wa wilaya ya Songwe. Kuanzia mchana wapande wapeane zamu, wapande wapeane zamu. Wana Songwe wao mpaka ifike usiku tunaendelea wanapokuja. Wao mkisikia mikoani fiesta imeenda wanachofanya kuanzia mchana labda saa 8 saa 9 wanaimba wasanii wa eneo hili kwa mkoa huo wanaimba mpaka saa 2 saa 3 kuanzia saa 4 ndio wanakuja sasa wale waliotoka Dar es Salaam na maeneo lakini nyinyi mnakuwa mmeshaonekana. Na wenzema wanachofanya kingine, wanawahimiza na mashabiki wao kutoka maeneo wanaotoka wanaenda kwenye hilo eneo. Kwa wakifika pale wakipata ukianza msiniulizie kwa wachana. Siku moja nimeenda Ziwini nikawa sindo alikuwa anatunjua. Kuna jamaa anasikia sasa wanashusha vitu mtaani. Ndio kwa kwapo. Lakini nimegundua tunao wasanii wazuri kutoka miongoni mwenu. Hamjapata exposure. Yeah. Kama kuna msanii anawaza hapa eti mimi nitatafuta hela, nimletee hela hizi hapa sasa sijui mtarekodi au kwenye maji unataka hela, madarasa ndio nayo hayatoshi, shule za sekondari nyingine zina vyoo, walimu hawana posho, sijui nani wana nini. Sasa wewe mpaka mimi nianze kukuletea wewe hela, ina maana haya makundi yote yametosheka. Ila mimi nitakufundisha kuvua samaki na sio kukupa samaki. Twende tuwarukwa basi, ile samaki wanakuwa ndio wanaona kwa hivi chapo inakuwa hivi. Kama ni nyama zinaikuwa hivi, unakuwa samaki. Siku ya kwanza, siku ya tatu, ingia kwenye mifupa. Sio habari ya kila mara unakuja kwangu samaki. Siku ya pili, mtu unataka samaki na kutimua. Kwa samaki ninaosema hapa ni nyinyi kuona. Ingieni Instagram, ingieni Facebook, ingieni andika Simalenga Simon au Simon Simalenga. Instagram natumia official underscore Simalenga Simon. Facebook wapi nipi? Tazama mtu ambaye ni mkuu wako wa wilaya, alafu weza kuona hivi mkuu wa wilaya huyu ni nini mimi anaweza nikanufaika naye kwa ninavyomsoma kwa vitu anavyoposti nini.
anafanya ziara. Nimesema panakuwa some, panakuwa mua, rukwa, udinde, na maeneo mengine kadha wa kadha. Sijawahi kuona tangu nimefika wilaya hii, hakuna hata sehemu moja msanii labda yuko pale anatukupita, anatukuita ili wasaidie wananchi. Wewe mwenye ya kuabudu. Mtaji ni watu msanii. Yaani wewe mtaji wako ni watu. Unatakiwa una akili ya kufikiria. Nimeshawakamata kwa juni tayari. Yaani bado wapi? Bado sana. Ukitoka sasa wapi pengine? Maganga. Maganga kanga wanajua tete. Tete iko chini. Kila sehemu wewe unaenda na huku kote wakujue kutokana na kazi yako. Wanasema brand, unajibrand. Unaweza kashangaa tu kwa kuna mtu au hata Instagram account yake. Mimi mwenzio, ukurasa wangu wa Instagram nina watu 64,600. Jimbo hilo tatu. Hilo jimbo la uchaguzi hilo. Kwa sababu kuna mtu mbunge na yupo bungeni achaguliwa na watu 28. Mimi ndiye kusimamia majimbo mangapi? Acha masiara wewe. Ukienda kwenye akaunti yangu ya Facebook watu 14.